sabari yo moncho rerea no moroberio gocha asore gwetregeta seneke ya Ndizi TV kera litukoria alamisi ensa emo nenusu ya magoroba niko togo talera aboncho rerea aa imena isiko ya rogongorua gusi avago tasemia na boigo kwaerera na ki oboncho rerea guagubwa beide kurubaga chagete goikira bono iga niko bago tasemia chinchira chinye chogo kinya oboncho rerea aa na boigo na ki ama tuko abo sionara ibarengete gochi goikira nini Mwancho mwili lili yangu ilali bagiri gali ya vene kukwari gane ase omorubili yiga Eli ndeto sangeno mwancho lili yangu ili tukuli ya lero Yoko chukoto semia amange wetera obo mwancho lili guaye Inyora sinse mwachiriche mitandao ase nsemo ya Facebook Na wato nyagu wetera Ndizi TV News Digital na wiga ase nsemo ya YouTube Na wato nyagu wetera Ndizi TV News ase nsemo ya website Na wato nyara wetera www.ndizitv.co.ke Mwancho mwili lili karansi oke chinga kito kumira no mwancho lili yiga Kwa sinse mwancho Kenya kwa ekinda toire na kia kuruko na boigo nindi achagete obonchere bwae karibu sana. Nipenda ujelishe mpenzi mtazamaji unaitwa nani na hapa ni wapi tuko na unafanya biashara gani? Kwa majina naitwa Brian Ouma. Hapa tuko wapi na unafanya biashara gani? Hapa ni Nyakoe kwa bridge. Niko na biashara hapo hivi. Nafanya panel beating. Spray painting, gas welding, and buffing. Hizo ndo kazi nafanya hapa hivi. Sasa, ukisi mtazamaji angependa kujua, hii biashara yako ulianza lini? Hii biashara nilianza 2019, mwezi wa 10. Ulianzia wapi? Nilianzia tu hapa hapa. Pengine ulitoa wapi ujuzi wa hii biashara yako? Ujuzi? Mwanzo wenye nilimaliza shule si kumaliza primary si kuenda secondary kwa sababu ya fee haikuwa hasa babangu alinipeleka jua kali tu hapa Kisii nikaanza tu hapo rangi mbili hapo ndo nilijifunza hadi nikapewa barua nikishajua hiyo kazi pengine ulijifunza kwa muda upi 2 years ulipohitimu Nikatoka hapo hivi nikaenda Nairobi. Nairobi nikakaa nikatoka Nairobi nikaenda Mombasa. Pengine Nairobi ama uko kule Mombasa ulikuwa unafanya nini? Ni hii kazi tu. Hii kazi. Lakini Nairobi penye nilianza Nairobi hii kazi ilikuwa inapotea potea kidogo sana nilikuwa nikaingia kwa biashara nyingine nikapata kama siendi kwa na hiyo biashara ya nini ya kuuza waru. Unajua mpenzi mtazamaji angependa kujua zaidi wakati ulihitimu umefika ile sehemu ya Nairobi ukaingia katika hii biashara ukaona iendi sawa ukachukua step nyingine ukaingia katika biashara nyingine angependa kujua zaidi kulikuwaje na kuliendaje hadi ukafikia tena ukaacha hiyo biashara nyingine. Venye nili unajua watu walikuwa wanaona huyu bado ni kijana mdogo sasa walikuwa wananiuliza umechukua muda gani kujua hii kazi nikamwambia niliwaambia ni nilichukua kitu kama 2 years wakasema hiyo bado haujajua kazi na experience na experience ni yao ya kutosha sasa ni kaacha nikaacha tu hapo nikaenda kwa biashara nyingine lakini mambo ya biashara sana sielewi nikaacha biashara gani sasa hiyo biashara nyingine ndio nataka unieleze ulienda biashara gani ulipoacha hii hapo nilinunua waru sasa na nauza chips sasa hiyo biashara sikuuliza mwingine anipe experience ya kwanza venye hiyo pia nikaona ni ngumu kwangu nikatoka hapo hivi nikaenda Mombasa katika iko zako ya waru ulikuwa unauzia wapi sehemu gani ya Nairobi nilikuwa Kayole na customer walikuwa nini sehemu ya Kayole customer walikuwa lakini sikuwa najua ndio yake kima umanjio mwigere unaibwete Brian hapo tasemyanga ere egasieni gabete gakoye somera kurende ekero akore gasiga akaenda somo chio Nairobi kuerigeri akorende kanyara kwa baba akonyora bia ekero abantu bange ta kama sekeli akaimo kijege tambo kero yo koibora obonjeja bonde kota sensema ya obonjeri obuna barobombo chete kwa mwendo bia yango toibwe naro ase ensemende na ki a
kati ya taka kona. Sasa ukaachana na kazi ya biashara. Ukaenda sehemu za Mombasa. Nikaenda kule Mombasa. Uliendaje huko Mombasa? Huko Mombasa nikafanya fanya kidogo kitu kama 2 months hivi. Ya garage. Nilikuwa tu hapa hivi, hapo Bombolulu. Kufika hapo hivi nikaangukia mzungu, mzungu fulani. Sasa huyo mzungu nikafanya naye. Akanipa, alikuwa ananiekea do. Anamfanyia ananiekea do. Sasa mwenye alikuwa anamuamini hapo hivi, mfanyikazi wake. Kuna mahali hapo hivi aliniambia huyo mfanyikazi niachane naye. Huyo atalalamika ukifanya hiyo kitu kama hicho. Sasa mimi nikamsikiza. Alafu mkubwa akija huyu mzungu ananiuliza kama najua kazi yangu kweli. Kwa sababu mimi ndo ningefaa nikatae. Kwa sababu huyo ndiye amenikataza nisifanye. Israeli huyo ndio ananifunza hii kazi. Sasa mimi niliona kama makosa ilikuwa yangu. Sasa aliniambia pesa yako ni ngapi? Akanipa hizo pesa zangu. Na uzuri yeye amekuwa akikuwekea hiyo muda wote. Sasa penye alinipa hiyo pesa na nilikuwa na mwanzo nilikuwa ninasema nikishajua hii kazi nitatafuta hii pesa nifungue garaji yangu. Sasa kupata hiyo pesa ndio nikatoka Mombasa nikakuja Nairobi nikanunua hizo materials nikakuja nayo hapa hivi nikaanza biashara hapa. Yake gima omwancho muri gele abuno yote Brian agenda tako to semyo nga era ekera imugiti gitambu kiri gyo kwenda chinse mo chiri cha Mombasa akanyaruka baka gukure gukagukora emirimi yiga ye garage and then akabwata akagaciro kibese cyo mpaka kigayiki ekerengo eki imugiti egitambu kiri cyo gukugara ki machine cyaye erinde acyakere egasiyaye ero monyene. Sasa Brian umerudi tena Nairobi. Umeweka pesa kabisa imejaa umenunua vitu zako. Nini ilikufanya ukaacha sasa kufungua ama ulifungua kazi kwanza huko Nairobi? Nairobi nilirudi tu kununua tu hizo nini? Materials na nini? Tu hizo tools. Kukuja nayo huku. Ukakuja nazo Kisii. Sasa nani alikuonyesha huu mji wa Kisii akakuonyesha kwamba Nyakoe ni mahali pazuri kwa kuweka biashara yako? Unajua mwanzo venye nilikuwa ninajifundisha kazi, niliona kama Kisii iko tu sawa, hata babangu anafanya hii kazi. Sasa alikuwa anafanya hapa Kisii. Anafanya maeneo gani? Kisii hapo alikuwa anafanya hapo rangi mbili. Sasa yeye ndiye aliniambia Kisii hapa iko sawa, hata watu wengi walikuwa wananiambia Kisii iko sawa, chakula ni mingi. Vitu kama hizo. Sasa ukakuja ukafungua biashara yako hapa Nyakoe. Customers ulipata vipi? Customers. Venye nilianza biashara, nikaweka vitu hapa hivi. Venye nilipata customer, unajua ina depend na venye unafanya kazi yako. Sasa kazi nzuri ndio inaleta kazi. Pengine ulichukua muda upi wa kupata customer kwa upande wako? Mwanzo kuna materials zingine nilinunua nikaweka hapa ndani. Nikatafuta kuna mzee fulani hapa hivi nikamwendea akaniambia yeye bado ana pesa. Sasa nikamwambia hiyo haina shida, nipe tu hii gari yako nikimaliza, ukipata pesa utanipa kwa sababu nilikuwa na kwanza biashara. So ukajifunza na deni kwanza. Tengeneza gari ya kwanza ni deni ulitengeneza. Ilikuwa tu deni ili niuze biashara yangu. Sasa venye ulimtengenezea alikuja akakulipa? Hakunilipa. Hata mimi niliachana tu nayo kwa sababu alienda na pesa yangu mingi. Nikaachana tu nayo. Venye uliendelea sasa makastoma uliwapata vipi? Makastoma nilikuwa ninapata pata wananiuliza, lakini shida ni walikuwa wanaona huyu kijana mdogo huyu. Pengine wanakuja wanauliza mwenye garaji ni nani? Nawaambia ni mimi. Wanaona huyu kijana mdogo sasa anatuonyesha nini? Huyu si mwenye garaji ako wapi? Walikuwa wanaona mi bado mdogo, sijajua kazi.
vitu kama hizo. Sasa sikuwa napata kazi nyingi, wengine wanakuja tu wananipa tu kazi, wanashangaa nikifanya kazi. Pengine mpenzi mtazamaji angependa kujua katika upande wako, despite hiyo yote yenye wa customer wako walikuwa wanakuja wanaona hauwezi, nini kile kilikuwa kinakusukuma uendelee na hii kazi yako hadi sasa hivi venye umefika? Sasa hiyo mimi niliendelea tu ni kuna bradangu alikuwa anafanya hapa Kisi. Bradangu mkubwa. Sasa nilimleta hapa hivi. Tukae tu hapa na yeye. Ili watu hata wakija waone waone kuna mtu mkubwa. Kuna mtu mkubwa hapa hivi. Sasa ukaendelea hivyo. Na yeye niliendelea hivyo. Ikawa aje hadi ikawa kubwa hivi. Sai hata ninge hapa Nyako ingekuwa vizuri sana. Iko tu sawa lakini biashara sai ingepanda, lakini shida ni capital nini? Pesa mashini zingine sina hapa hivi. Sai kazi imepotea, hata wakubwa wanalia. Sasa unajua hata nikipata gari faida napata kidogo, na wafanyikazi lazima wape yao. Sasa hao pia wanalia, mimi pia nalia hapa hivi. Vitu kama hizo. Sasa kwa upande wako unisema ulikuja na kakako. Bradaka mkakuja mkaanza kufanya na hiyo biashara. Ilikuwaje tena bradaka akatoka tena ukaandika watu wengine? Bado tuko na yeye hapa. Tuko na yeye bado. Sasa biashara ilikuwaje tena mkaongezea watu wengine? Hata yeye unajua yeye alikuwa anafanya hapa Kisii. Hata venye nilitoka Mombasa nilimkuta hapa Kisii. Alikuwa anafanya hapa Kisii. Sasa tunasaidiana tu, analeta hizo au makastoma wake, pia na wangu wanakuja. Sasa tunasaidiana tu, hivyo ndo tunaendelea. Shikilia hapo, ndakuja unielezee katika hii biashara yako ni mikakati ipi umeweka ili kuhakikisha kwamba biashara yako inaendelea kupanuka. Ngoma nchi umurigereria to basa kuskato basa kanyagera ketura soa somo ultimo komo keigo chinga kito gandete kusanga nere Brian uyo gandete kwerana kiko gonto rilia buwae muabire asinse mechiga gaya cha kirete nga ya nyolete ama igerio uikabono iga anya niko baka wika asinse mechiga chenya koe na kuruka abantu bandi kusaba koli emirimo vande nyora asinse mochi mitandao na bako tunya wetra asinse ya Facebook wetra Ndizi TV News digital na bwega asinse ya YouTube wetra Ndizi TV News asinse moye website na wakati nyamitera www.ndizitv.or.ke. Kuma nchumali tuba sakusu katuba sakunye gara kukwira nanda sige kekeke kwe semye amangu. Ndizi TV Ubuansu Bumogusi Umurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tokwiraniria nambiye muno asoko genderera guturigereria na gutusira kirarituko asemerubiriye yaitu yonsi chinsemerun gebere nege bono onyekendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubu ango mono abuonda isi veke nambeye asesimi isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire nabasa kibaito waikasuri na kubeko roboti ubo asempeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV ubuansu Bumogusi. Biashara. Sasa
pengine kuna watu wengine umeweza kufunza kuhusu kazi yako. Eh. Wakija wasi unajua wengine wanasemanga kazi kujua ni ngumu, sijui nini. Inakuanga hivyo, lakini unajua ukitaka kitu lazima. Waswahili wanasemanga mtaka jambo nguni sharti ainama. Sasa ukitaka kitu, kuanzia kitu lazima ujikakamue. Eh. Kwa upande wako biashara, ukilinganisha biashara hapa hivi Nyakoe na sehemu zingine, unailinganisha vipi? Hapa Nyakoe kuko sawa, lakini ina depend na kazi yako venye unafanya kazi smart. Katika hii biashara yako, tunajua kama biashara yote kuna changamoto ambazo watu wanapitia. Wewe katika upande wako na katika hii kazi yako, wewe unapitia changamoto zipi? Hizo zinakuwa venye nimekueleza hapo nyuma, kwa sababu makastoma wanakuja sana sana venye election ilikuwa hapa hivi nyuma. Sasa sisi tulidhani itakuwa hivi, lakini mambo yakabadilika. Sasa tulikuwa hata ile 6,000 yenye tulikuwa tuna hiyo ikaenda tu. Sasa nilijua hiyo 6,000 nikipewa niongeze na wazangu kidogo, hiyo ita ingeni boost biashara yangu kidogo kidogo, ningenunua hizo na mashini zingine niendelee naye. So changamoto ni kama zipi zenye unapitia kwa hii biashara yako sasa? Kwa hii biashara makastoma wanaweza kuja ndio saa hii, lakini wanalia pesa sana. Kazi ya hata kazi ya 50,000 wengine wanakuja na 30,000, na ukiona material saa hii zinapanda juu. Nao wanasema wako na pesa ya chini. Sasa ukiona hiyo pesa hata ukichukua hautapata hata faida. Sasa kazi nyingi zinarudi tu. Brian, umetueleza hapo awali kwamba wakati customer walikuwa wanakuja wako wanaamini kama unaweza wafanyia kazi. Pengine unaweza eleza mpenzi mtazamaji ajue kwa upana. Walikuja wakaanza kukuzoea na wakaaminia kazi yako. Na ni nini ile ulifanya ndio wakaanza kuamini kazi yako? Avenye nilikuwa ninafanya, nikishapiga gari hapa ndani. Sasa nilikuwa ninaziandika hapo hivi zikae hata 2 days kabla hazijatoka. Sasa wakipita pale kwa barabara wanaona tu. Wanaona tu. Sasa wakija hapa hivi wanauliza nani amefanya kazi kama hii. Nawaambia ni mimi. Sasa wanasema acha nikujaribu ka utaweza. Wakinijaribu wanaona kumbe uko sawa. Hivyo tu ndo Mungu alini. Bia kigima umwe nche muri ya Brian nagendeta ko tose yanga ekero ko kora egasi yago na ekero kubwate obonche ili kwago nero bya kuwa kora no moyo yo mona bago kuwa kora egasi ngia ejwe kora kana ili nda kwane kinga ko musore chi customer bocha ase ese no yo bonche ili kwago kuna era sense mo yae ni go aenega kino nye bari ngi ba ku mucaya nga ta konyara ta konyara gasi yae ere akanyara ko baka koro bia ase bi koro na le koro sigali ochebe ka isko ya umuntu kagweta ili ndo manyanga egasi neingia akukona. Sasa Brian, mko na brothako pengine customer akikuja aseme ataki we umtengeneze gari, pengine anataka brothako amtengeneze. Wewe kwa upande wako uliko nachukulia aje hiyo jambo? Amishi kwa sina shida juu ya hiyo, kwa sababu ni brothangu na tunaelewana. Mi pia ni mtu wa Mungu. Pengine katika upande wako umeshaitengenezea mtu gari akaenda nayo akarudi akakwambia labda hujamtengenezea vizuri, wewe unachukuliaje customer wakirespond kuja kwako? Wengine wanafanyanga hivyo mostly wakienda na pesa zangu. Unamfanyia alafu anakuambia kuna shida fulani nimepata, wacha niende hivi, kesho nikirudi nitakupa ile pesa yako. Anaenda anagongesha gari tena, anarudi anasema hukutengeneza vizuri, angalia na amegongesha. Inabidi umtengeneze. Sasa inabidi tu ile nipate ile pesa yangu. Unajua nikimkosea ataenda kuharibu jina langu mahali, atasema mtu fulani hivi ako Nyakoe amenifanyia hii na hii na hii. Yakigima kama nche moje mleke Brian akotosemia nero vya kwaro ya ubu amate obiane chikasto machiago linda kwa ene kinga kira ni chikongo ira na bali atore elinde banyare kwa baba kwa kukwale obu nchirulia. Sasa Brian, kwa upande wako kuna wale customer specific wenye anaweza kuja waseme sisi tunaendanga tu kwa Brian kutengenezewa gari zetu? Wako sahi, wako wengi lakini
venye sahi election ilikuwa, sahi naona hata wamepotea kabisa, hata hao wanalia pesa. Hasa ndo nikasema, nitaenda niombe kazi Kisi County Simbarati ya niajiri hapo hivi. Nipate hata kalo ni boost na hii biashara yangu. Hiyo ndio itanisaidia sana. Katika hii biashara yako umeajiri watu wangapi? Ni watu tano. Lakini kazi ikiwa nyingi sana, naenda kuchukua wengine town Kisi. Katika wale watu umeajiri, pengine unaweza jizungumzia utenda kazi wao, kazi yao iko aje? Kazi yao iko sawa, ndio maana wako na mimi. Unajua uwezi chukua mtu tu hivi hivi akuje afanye kazi. Unajua ukimwacha uende mahali ama uitwe mahali uchukue gari fulani, kurudi unapata kama ameharibu kazi. Ndiye mana sana umwanchi umuligereria no bwenerete akero bwate obunchirire bwabo omanya ko kuri abantu bali bwate obomanyi ekiagera ekero kubatika ase egasi yabo nere buya batwara obomanyi bwekerengo kigoro elinde mbasali egasi. Sasa katika zile materials zenye wewe unatumia, pengine wewe unazitoa wapi? Materials nazitoa Kisii County. Kisii. Pengine uko na duka specific yenye wewe unaenda kuchukua? Quality wa inakuaje? Ina depend sahi bei ya materials iko juu. Sasa sahi faida unapata kidogo tu, kwa sababu unajua hao wafanyikazi lazima ile yao lazima uwape. Labda siku za usoni wewe kama Brian kwa hii garaji yako, tungekutarajia wapi ama ungependa kuwa wapi? Nishafikiria mambo ya hiyo. Sasa nilikuwa nataka niajiriwe hapa Kisii County. Kwa sababu certificate ninayo ile ya karatasi, ya pili ninayo kwa akili. Asa nikipewa kazi, niajiriwe, nipate kalon, ni boost na hii biashara yangu, niweke hizo materials zenye nimekosa, niongeze wafanyikazi, kwa sababu nikiweka hizo materials na najua niko na watu wa kufanya kazi vizuri, wanaelewa chenye wanafanya. Hata nikitoka kidogo, nikiwaacha hivi, najua hapo niko sawa. Pengine kama materials gani ungependa kuweka katika hii biashara yako mbipa? Kama ya buffing, hiyo na boro, nitanunua hiyo. Hiyo mashini ya welding. Ni pop gun. Machines mingi sana, unajua siwezi hesabu zote. Na najua hizo nikiwa nazo, kazi itapanda sana. Nitapata kazi nyingi. Katika wale watu ambao umeweza kufunza hii kazi yako, wengine ni wenye umeajiri hapa ama wengine ni wenye wameenda kule nje kujitafutia nao? Wengine unajua wanakuja. Wanakuja hivi wakishajua kidogo wanatoka wanaenda ati washajua kazi. Hivyo ndo watu wanapotea hivyo. Wanakuja kidogo wanaona washa, kwa sababu wakijifunza hii kazi wanataka pesa. Bwomogusi.